vipi mtazamaji wa Sita TV Kibabe, na leo bwana tunakuletea story ambayo kidogo imewashtua Watanzania wengi au walimwengu ambao wanafuatilia mitandao ya Instagram. Wameshtuka kidogo baada ya Macvoice kuandika kwenye Instagram yake live pale kuwa anampenda Sara. Sara ambaye aliwahi kudate na msanii mkubwa Harmonize, na kwa sasa Harmonize hayuko na Sara by the way. Lakini kinachowashtua watu ni kwamba Macvoice kumwandikia ujumbe mzito Sara, anampenda Sara, yani ameandika mapenzi ni ya ajabu sana, anampenda Sara. Na sisi Sita TV Kibabe tumeamua tukusogezee kitu ambacho wewe utaenjoy, utakifurahia. Na hii hapa ni video ambayo leo imetrend akiwa anachora tattoo ya Sara. Huyo ni Macvoice, kama unavyomtazama hapo kwenye hiyo video inaonekana ni anaumilia maumivu. Yani ashumu kama ni wewe unampenda mama fulani hivi, alafu design ukaenda ukasema ngoja nikamchore tattoo ili akukubalie, sijui inawezekanaje. Kwa wewe shusha comment yako fupi kupitia Sita TV Kibabe, tutaiona hapo afu utakuwa mwenetu. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, utakuwa umetisha kina mwanaoma. Ciao.